Assalamu alaikum, karibuni jikoni kwa Aroma Zanzibar. Karibuni tena kwenye mapishi yetu ya Ramadhani. Leo tutaangalia jinsi ya kupika jelebi za fasta. Na kwa jelebi hizo tutaanza na kupika shira, na nimetumia sukari kikombe kimoja na maji nusu kikombe. Takamulia na ndimu kidogo kiasi nusu kijiko hivi. Ndimu zangu kama kawaida zinakuwa zimekauka. Na tachemsha kwa kiasi dakika 10 hivi, na pia nimeweka zafarani kwa kupata rangi nzuri na ladha pia na harufu. Kwa hivyo nimechemsha kwa moto wa kiasi dakika 10 hivi mpaka utaangalia shira ukiwa umegusa kama hivi, itakuwa imeshikana kama hivi, inajivuta. Baada hapo utazima moto, tutaweka pembeni. Tutaanza kutengeneza unga wa jelebi ambao nimetumia unga wa ngano kikombe kimoja na baking powder kijiko kimoja cha chai na mtindi mzito robo kikombe, na pia nimetumia siki nyeupe kijiko kimoja cha chai, yani kama hivi. Alafu taanza kuweka maji. Nimeanza kuweka maji kiasi nusu kikombe, na nimetumia yani measuring cup kikombe cha kupimia cha robo, kwa hivyo ndo maana nimeweka viwili hapo. Tachanganya vizuri. Tazidi kuongeza maji. Nimetumia kwa jumla robo 3 na vijiko viwili vya kulia. Muhimu ni kuangalia uzito wake vipi nimetengeneza. Kwanza tutaangalia hasa kutoa haya madonge yaliokuwepo. Tukisha kutoa madonge, na pia kwa rangi unaweza kutumia rangi ya unga kama unayo. Mimi sikuwa na rangi ya unga, ndio maana nimetumia rangi hii ya keki, na nimetumia rangi ya manjano. Kama unataka kufanya manjano, unataka kufanya rangi ya machungwa, yote inafaa. Kwa hivyo tutaweka rangi yetu hapo. Na hizi zinaitwa instant jelebi, yani jelebi za fasta. Jelebi zenyewe za kiasili zinatengenezwa na unga ambao unawekwa hamira, unawekwa kiasi masaa 18 mpaka masaa 24. Mimi wakati huu sina, lakini nikipata nafasi inshallah siku nitakayotengeneza nitakuonyesheni jinsi ya kutengeneza hizo. Sasa hivi tutaangalia unga wetu, tutahakikisha unapiga vizuri, yani ukiwa ushusha kama hivi haukatiki, ili ukitia jelebi zako kwenye mafuta zinakuwa hazikatiki, zinakwenda yani unga unakwenda moja kwa moja bila kukatika. Kwa hivyo unaweza kutumia mifuko kama hii au chupa kama unayo kama hii ya kubinya, au mfuko kama huu. Mimi nitatumia mfuko. Tutaweka unga wetu kama hivyo, na nimeshaweka mafuta tayari. Nimetumia mafuta na samli, hasa wenyewe jelebi zinakaangwa na samli pekee, lakini mimi nimechanganya mafuta na samli. Baada hapo tuko tayari kwenda kukaanga jelebi zetu. Na mafuta yawe kiasi tu, yasiwe moto sana, na usishughulike sana na shape. Kwa ndo kwanza unaanza, itaanza kuchukua muda kupata shape nzuri. Na utakaanga moto wa kiasi, usiwe mkali sana, kwa sababu kwa mkali sana zitafanya rangi, na hazichukui muda kukaanga jelebi. Ni kiasi dakika 2 tu au 3 zitakuwa ziko tayari. Na kama mnavyoona hivyo, jelebi hizi tayari. Nafikiri kiasi upande mmoja dakika 1.5 hivi, na upande wa pili dakika 1.5. Na baada hapo kisha kuzitoa, wakati zimoto tazieka kwenye shira, kwa sababu wakati huu shira inakuwa kidogo ishapoa. Alafu tazigaragaza kwenye shira zipate shira uzuri, na mimi huku naendelea kukaanga jelebi nyingine. Na kwa kikombe kimoja cha unga nimepata jelebi nyingi. Kwa hivyo kama wewe hamko watu wengi nyumbani kwenu, unaweza ukafanya nusu kikombe tu, utapunguza. Kwa hivyo hapo ziko tayari, na msisahau kupita description box kuchukua viungo na vipimo vote. Sisi sasa hivi tuko tayari kuserve jelebi zetu. Kama hivyo mnazoziona zimependeza, na hizi ziko crispy, lakini hazikai mpaka siku ya pili kama zile za hamira. Okay? Hizi ni za kuliwa siku ile tu. Basi asanteni sana kwa kuwa nami. Mnaona hizi ndo jelebi nyingi, nilikuwa nishachoka, nyingine nimezifanya kubwa, yani kila size. Asanteni sana kwa kuwa nami, nawatakia siku njema, na nawatakia Ramadhani ya kheri.